Una matatizo gani baby? Kwani hutaki kunisikiliza? Mimi ni mkeo. Unanichanganya. Hawezi kuishi nyumba hii, labda niwe nimekufa. Umekufa? Ndio. Nyumba gani ambayo unaizungumzia? Nyumba ambayo uchangia hata senti moja ya kodi. Wewe mwanamke, chunga tabia yako. Mimi ni mke wako, unapaswa kunisikiliza. Nimechoka visa vyako. Sonia, kwa nini unajitia aibu mwenyewe? Mtu tunayemzungumzia hapa ni dada yangu. Nikwambie tu, siwezi kuona anikosea heshima alafu ninyamaze kimya. Siwezi na sitoruhusu. Kwa hiyo hivyo ndio ulivyoamua, si ndio? Alafu isitoshe, ugomvi hajaanzisha yeye, wewe ndio umeanzisha ugomvi. Naondoka. Nimeona niondoke kwenye hii nyumba kwa sababu naona kama mimi ndio chanzo cha haya yote. Ondoka! Ungefanya haya maamuzi toka zamani. Chukua vitu vyako vyote na uondoke. Wewe ndio chanzo cha haya yote. Ondoka nyumbani kwetu. Amara, hapana, usondoke. Kwa nini unazuia? Muache aende. Nenda. Nenda. Hapana Amara, hapa ni kwa kaka yako. Huendi popote mdogo wangu. Kaka, mbona nimejaribu kuishi naye vizuri tu? Sijui hata nimemkosea wapi. Siwezi kuendekeza ujinga mimi. Ngoja nimsubiri aje hapa. Hivi wewe unafikiri ukinifanyia haya ndio utakuwa salama? Hivi unajifanya wewe ndio mwenye nyumba hii? Kwa taarifa yako, hapa si kwako. Na kukumbusha pia, jeuri yako ndio itakuponza. Na wewe, kwa hiyo unafikiri ukinikosea heshima ndio inafanya uwe mwanaume? Sihitaji kujifunza kwako jinsi ya kuwa mwanaume. Lakini unapaswa kujifunza jinsi ya kuwa mume bora. Kuwa mume bora? Ndio. Kwa huo ujinga wako unaofanya? Sonia, wewe ndio tatizo. Wewe ndio tatizo. Nakwambia utajutia hili. Andrew, usinipangie cha kufanya ndani kwangu, pumbavu. Nakwambia utajutia maamuzi yako. Hii ni vita. Umeanzisha vita kwenye hii familia. Haina shida. Rafiki yangu, naona sasa wananipanda kichwani. Tangu yule mwanamke haje nyumbani kwangu, hakujawahi kuwa na amani. Kila siku ni maugomvi, kila siku Endu ni tunagombana. Mimi sielewi kwa nini hataki kunisikiliza. Kwani mimi sio mke wake? Embu tulia kwanza rafiki yangu. Ushaanza kutetemeka. Uwezi elewa. Chukua glasi. Ngoja ninywe kwanza. Una mishipa ilivyo kutoka. Nini tatizo? Baby, uwezi elewa. Yule mwanaume anisikilizi kabisa. Nimemwambia amwambie dada yake aondoke. Amekataa. Kwa nini na wewe usifanye kama anavyofanya yeye? Kama yeye kamleta dada yake, na wewe mlete dada yako pia. Unaonaje hilo? Yaani kaka, ili mambo yasiwe mengi, sikutaka kuongea sana. Kuna muda nijiuliza sijui nilioa mwanamke wa namna gani. Umekuwa nasi, umeona mapenzi yetu yalivyokuwa na amani, furaha, mwanamke mwaminifu kwangu. Lakini havipo tena hivyo vitu. Amebadilika sana sasa. Kikweli hayo yote yanaingia akilini. Yaani haingia akilini. Namfahamu Sonia, mpole, mstaarabu, yaani imekuwaje? Sielewi kaka. Yaani kama shetani tu. Kweli kabisa kaka. Yaani mwanamke niliomuoa ni tofauti kabisa na huyu. Hamna kaka, mwanamke ni yule yule. Hapa natakiwa usimame kama mwanaume ili kulinda ndoa yako. Kama amekukosea, basi unapaswa kuwa kama papa.
Kama ndio hivyo, bora kuliacha kanisa zima ili kuondokana na mwanamke. Sasa wewe ndio unapaswa kwa kanisa. Lazima ujenge vyema nyumba yako. Hicho ndio kitu pekee naweza kukushauri. Sonia bado yupo. Eti Ndio, yupo. Ila natakiwa kumtafuta. Natamani sana kaka iwe hivyo, kwa sababu nampenda sana. Nampenda sana. Kama ni hivyo basi, liweke sawa. Unafanya nini hapo? Kwani hujaosha vyombo hadi saizi? Inuka, nenda kaosha vile vyombo. Nenda jikoni. Yani bado umeendelea kukaa. Endelea, kimaliza uondoke. Endelea, mpige. Sonia, kichaa chako kimeanza tena. Amekukosea nini? Andrew, kwanza umeamua kumleta huyu humu ndani bila ruksa yangu. Leo hii umeamua kusimama hapo na kunitukana kwa sababu tu unaamua kumrekebisha kwenye nyumba yangu. Andrew, Andrew, tutaona. Tari sana. Usijali, kila kitu kitakuwa sawa mdogo. Niko hapa, okay? Okay, niambie. Nini kimetokea? Sawa. Nilikuwa nimekaa, nimepumzika. Akaingia na kuanza kufoka kuwa sijaosha vyombo. Wakati nimeosha vyombo vyote kabla sijakaa hapa. Na kumbukumbu hiyo kabisa. Nakumbuka. Tari. Alafu akainua mkono wake na kutaka kunipiga. Nakuamini. Lakini mimi hata sielewi siku hizi sijui amekwaje. Sijui nini kimempata. Sielewi kwa nini amekuwa na hasira sana siku hizi wifi yako. Anipendi. Na uhakika juu ya hilo. Sikia, usijali kuhusu hilo. Hapa ni kwa kaka yako. Sawa? Usijali, hakuna kitakacho kukuta, okay? Kila kitu kitakuwa sawa. Niamini. Sawa. Vipi, umekula chochote? Sina njaa kaka. Come on. Usife njaa nyumbani kwa kakako. Inabidi ule kitu. Niko sawa. Una uhakika? Ndiyo. Kweli? Uwe nenda tu kaka. Ili muyaweke sawa. Kama kuna chochote niite tafadhali. Sawa kaka, hamna shida. Hivi wewe una shida gani? Ukijaribu kuinua mkono wako kwa mdogo wangu, nisikilize, ukijaribu tena utaondoka kwenye Andrew, unifanyi chochote. Andrew, una la kunifanya. Nimeshaichoka hii ndoa. Kwanza nilishaichoka zamani sana. Okay. Haya, ondoka sasa. Ondoka. Andrew, kwa hiyo unataka kunifukuza kwenye nyumba yangu ili ukawalete hao wasichana wengine washenzi. Andrew, hilo haliwezi kutokea. Nasema haliwezi kutokea. Umeianzisha hii vita, nitaimaliza. Unanitisha. Hujakutana na vitu wewe. Kuwa makini. Utajutia haya. Niondolee uchafu wako. Hujakutana na vitu Andrew, ni mwanzo tu. Sijui atafanyaje. Vita loianzisha nitaimaliza mwenyewe. Yaani ukishamleta tu dada yako, mambo yatabadilika. Sijui hata atafanya nini. Mimi pia sipati picha itakuwaje akishamuona. Unajua namwamini sana mdogo wangu. Ndio maana nimemuita anisaidie kwenye hili. Hata usijali. Yule ambaye mama yako alikuwa anamuita mchawi mdogo? Kumbe unamkumbuka? Yule sasa ndo mtu sahihi kwenye hili. Ndo mtu sahihi kabisa kwenye hili swala. Hutojutia. Hawajui kinachofuata. Hawamjui hata anayekuja. Ndio maana mume wangu anaona ameniweza. Usikubali. Lazima umpe somo. Unajua wanaume wote ukiwaacha wanataka wakutawale. Baby girl, usikubali. Unajua bwana. Kwanza nimechelewa. Muda unaenda. Inabidi nikamfuate. Taonana baadaye. Kwani lazima uende saa hizi? Kinywaji je? Tunywe kidogo bana.
Karibu ndani. Karibu sana. Oh, habari za saa hizi? Umechagua ukaa hapo? Ndio, kwani kuna chakula chochote hapa ndani? Hii maana yake Chakula? nini? Chakula nyumbani kwangu? Yaani vimejaa tele. Wewe. Nauliza, nimesema hii maana yake nini? Mdogo wangu, ukiwa tayari kula, njoo niambie. Nipo chumbani kwangu. Sawa, naomba unionyeshe chumba changu. Yaani unanizalau mimi? Mbona unaongea sana? Hata sielewi mdogo wangu, twende. Pole kaka. Sijali. Uko sawa? Ya, niko sawa. Uko vizuri? Uko sawa? Kwa hiyo ndo tumefikia huku? Unanidharau mbele ya mdogo wako? Kwa hiyo umeamua kumleta mdogo wako humu ndani bila ruksa yangu? Naongea na wewe unatabasamu. Nisikilize Andrew. Ndo kwanza nimerudi. Nimechoka sana jamani. Oh, imekuuma? Ulivyomleta mdogo wako bila kunipa taarifa kwanza? Andrew, bado hujakutana na kitu wewe. Yaani niombe ruhusa kwa dada yangu kuja kwenye nyumba ambayo ninalipia kodi? Naongea na wewe Sonia. Sonia! Umenizalau sana. Sikutegemea. Kaka, nimechoka kuhusu yule mwanamke. Unaweza amini kuna wakati narudi nyumbani sikuti chakula? Mdogo wake afanyi chochote pale. Mdogo wangu ndio anafanya usafi na kupika. Yaani asipopika Yesu ekewi chakula. Hebu fikiria. Sikia Andrew. Hebu tulia kwanza. Unasema nitulie? Ha? Mwanamke niliyotumia pesa yangu kumuoa alikuwa si kitu. Yaani Nimemfanya kuwa mtu, anaona mimi mpumbavu. hapana, acha, hutaki kufanya hivyo. Yule bado ni mke wako. Inatakiwa tutafute njia ya kuleka sawa. Okay. Naweza kupata nafasi ya kuongea naye hata mara moja? Bro, mtu pekee anaweza kuzungumza na yule mwanamke labda shetani. Sidhani kama anaweza kumsikiliza Mungu yule. Nisikilize kaka, ili swala lazima tutafute njia. Kaka, wewe ndio unatakiwa ujue namna ya kuyamaliza haya. Mnaishi na watoto mle ndani. Relax bro. Tutamaliza. Kama isingekuwa hofu ya Mungu na maisha, Wewe tulia. Mambo Shem. Shem. Karibu. Asante sana. Wewe unaendeleaje? Karibu kae. Asante Shem. Vipi mambo? Poa tu. Nimeambiwa mdogo wako amekuja hapa. Vipi anaendeleaje? Ndiyo, yuko ndani. Okay, safi sana. Nini kimekuleta leo? Najua unafahamu kwa nini niko hapa. Sonia, ni hizi drama zenu wewe na rafiki yangu. Nafikiri ushanielewa. Drama? Yeah. Vipi? Frank sio drama. Unafanya sasa nijione mjinga. Okay. Yeye kamleta mdogo wake na wewe umemleta mdogo wako. Hebu acheni mambo haya. Mnafanya vitu kama mmechokana. Frank. Yes. Rafiki yako ndo ameanzisha haya. Na yeye anaweza kuyamaliza. Sonia, hebu nisikilize.
palipo na moto maji yanatakiwa hapo pia. Ili mambo yakienda vibaya, basi maji hapo waje kutuliza. Na wewe ndio maji hapa. Wewe ndio mwanamke na hapa ni nyumbani kwako. Oh, umesema hapa ni nyumbani kwangu, si ndio? Ndio. Nyumba ambayo rafiki yako anasema sijachangia hata senti. Usizingatie mambo mtu akiongea akiwa na hasira. Shemeji, hebu mwekeni sawa ili wana, please, please. Kama nilivyokuambia toka mwanzo, yeye ndo anajua namna ya kumaliza hili. Isitoshe, hebu tuachane na hili bwana. Ungependa kunywa nini? Samani, sikukuuliza mapema. Kweli? Unaigiza kama kila mtu akupendi humu ndani. Mimi siigizi, ndo niko hivyo. Hii nyumba ina wachawi wengi sana. Sio lazima waone wanapaa na nyungu humu ndani, ila utajua tu. Ila kwa sababu niko hapa, kila kitu kitakaa sawa na nitawapata mmoja baada ya mwingine. Nimeitisha kikao hiki kwa sababu kuna baadhi ya sheria ambazo ndizo zinaongoza nyumba hii. Sheria zinapaswa kufuatwa. 1. Kazi zote humu ndani kila mmoja anatakiwa azifanye. Maana yake ni kwamba kila mtu anatakiwa ashiriki kufanya kazi hizo. Tumeelewana sijui? 2. Hakuna kutembea usiku. Unaweza kwenda nje lakini kabla ya saa 1 uwe umesharudi nyumbani. Ili kuwasaidia, maana yake saa 12:30. Japo kuna wengine wamekuja hapa bila ruksa yangu. Sheria zangu ni sheria zangu. Huyu mwanaume Andrew, ukitaka kunisema mimi, niseme moja kwa moja, acha kuzunguka. Najua unazungumzia kuhusu mimi na mdogo wangu. Kumbe unajua. Na unajua kwa sababu huniheshimu. Andrew, stop. Wewe ndio umeanzisha haya. Ngoja tuone mwisho wake. Andrew, bado hujaona kitu. Bado hujaona kitu. Usiniongeleshe hivyo. Mimi ndio mwanaume kwenye nyumba hii. Na mimi ndio mwanamke kwenye nyumba hii. Usijisahaulishe. Kwa hiyo unadharau maagizo yangu. Nisikilize, nimeshaelekeza. Sheria zangu ni sheria za nyumba yangu. Umenielewa? Umemaliza ulichotuitia? Kwa sababu mimi nataka kwenda ndani. Hebu twende. Rudi hapa. Unaondoka? Hebu fikiria. Mpe muda kaka. Muda? Mpe muda tu. Huyu mwanamke ni jeuri. Jeuri sana. Huyu ndo mwanamke niliyomuoa na nilimlipia mahali yote. Atanifanyia hivi kila siku kunikosea heshima. Tulia kaka. Usifikirie sana kuhusu hili. Usijali. Hamna shida. Kila kitu kitakuwa sawa. Kwa upande wake natamani iwe hivyo. Natamani iwe hivyo.
Una shida gani? Una matatizo gani kwani? Una shida gani? Hutaki kugombana na mimi? Sitaki kukubali. Una matatizo gani kwani? Nimeamua kuchagua vita vyangu mwenyewe. Unajifanya una busara sana. Swali dogo. Hizo unazoziita busara zako zimekupa nini? Nini? Amani. From here, narcissist, you know that you're trying to flame up for no reason. Everything you blame me. Naomba usoge nisafishe na hapo. Uchafu hapo uone. Nini kinaendelea hapa? Asubuhi kaka. Salama. Mbona unafanya usafi na leo sio zamu yako? Nyumba ilikuwa chafu sana. Kwa hiyo nikaona bora nifanye usafi kidogo. Hamna shida kaka. Ibebe. Umeamua kukaa hapo, unyoshe miguu. Unatafuna kama sungura wakati mwenzako anafanya usafi hapa. Sinaongea na wewe. Kwani wewe kiziwi? Inuka hapo ukaosha vyombo. Nasema inuka hapo. Nini kinaendelea hapa? Kwani unampokea mdogo wangu? Kwa hiyo mdogo wako wao amekaa tu hapo wakati mdogo wangu anafanya usafi humu ndani. Kwani si kazi yake? Kazi yake kusafisha? Unajua hayo yote umeyataka wewe? Anakaa tu hapa, afanyi kitu chochote, anakula tu chakula changu. Haya wewe inuka. Nenda kaoshe vyombo jikoni. Kaa hapo. Naongea na wewe umechanganyikiwa. Jamani, nimesikia. Nenda kaoshe jikoni vyombo huko. Andrew, kama usidharau amri yangu hapa ndani. Na wewe jiheshimu, unanielewa? Pumbavu. Andrew, nakuonya usinipande kichwani. Nakuonya. Wewe, tangu uje kwenye hii nyumba, kila siku matatizo. Bora uondoke tu. Endelea kusafisha maana ndio kazi yako. Pumbavu. Na wewe unijui vizuri mimi. Na bado huu ni mwanzo tu. Mungu wangu. Mimi hata sielewi haya yote yanatokea wapi jamani? Kwa nini lakini? Mimi hata sielewi. Hebu niambie, unajisikiaje ukiona watu wanagombana kwa sababu yako? Mimi hata sitaki kujibizana na watu wanaotaka kutuua. Unajua sana kuigiza, ila ngoja nikupe onyo kwa mara ya mwisho. Kaka yako akijaribu tena kufanya hicho kifanya leo asubuhi, mwache ajaribu. Pumbavu. Kuna chakula? Sina njaa. Sikubembelezi. Nimeshapika tayari, ule usile, sio shida zangu. Tajua mwenyewe. Dada, mbona unaongea mwenyewe? Si huyu mume wetu kipenzi amesema hataki kula leo.
Sio shida zangu, nimeshapika. Hataki kula. Basi ngoja niende jikoni nikale chakula chake, si sawa? Mimi nakula samaki na nyama, vingine nitamwachia. Huyu mtoto anapenda kula. Haya mdogo wangu, enjoy. Kuna wengine hawana njia hapa. Alikuwa ametoka ndani kuvaa, nikamkaribisha chakula. Akasema hawezi kula, eti ameshiba. Hakula? Kwa hiyo uliamua nini? Uamini? Unafikiri nitambembeleza? Nikampa mdogo wangu wale. Umefanya kitu sahihi. Nilikwambia, ukimleta mdogo wako kwenye nyumba, kila kitu kitakwendea sawa. Wewe ndo utakuwa kila kitu, si nilikwambia mimi? Rafiki yangu, huu ndo ushauri wa maana ambao ulishawahi kunipa. Umeenda kama tulivyopanga. Labda mume wako anafikiri tupo miaka ya zamani ya 1960 ambapo unatakiwa umpigie magoti ili ale chakula chake mwenyewe. Alafu anakataa kula. Mimi nimpigie magoti? Kwa nini? Uniamini? Siwezi. Hamna kitu kama hicho. Wewe fanya mambo yako tu. Hawezi kukufanya chochote. Niamini. Yaani mimi simuelewi yule mwanaume. Tangu yule binti aje pale ndani, ni matatizo tu. Wewe fikiria eti anakataa chakula changu. Mwacha aendelee kukataa. Utamuua. Nilitaka nikuonyeshe kitu. Kuna hii nywele nilitaka kununua. Ushawahi kuisikia kuhusu zile nywele za anauza nywele nzuri sana. Hebu nionyeshe shoga yangu. We, si unajua ninavyopenda. Yaani ukiziona tu hutataka kuziacha. Andrew, umechoka ndoa? Sijachoka. Vipi? Kwani wewe umechoka? Kwa hiyo ndo maana hauli chakula changu tena, si ndio? Kwa nini nile chakula chako, eh? Niambie. Tabia zako za ajabu. Tabia mbaya. Unanikosea heshima. Hunisikilizi. Kwa nini nile chakula chako? Andrew, usinigeuzie kibao. Wewe ndo umesababisha haya. Na tutaona mwisho wake. Kweli? Ndio. Pia sio shida zangu. Kama utaki kula, utajua mwenyewe. Sikubembelezi. Mungu nisaidie. Umechanganyikiwa? Una matatizo gani?
Una matatizo gani Kwa nini umezima redio yangu? Ibebe, unajua nitakupiga kibao. Acha kuniita jina langu. Wewe kichana nini? Mbona sikuelewi? Toka hapa, usifanye mambo kama hujielewi. Acha ujinga wako na usinizoee. Siku nyingine sitakuvumilia. Nitakuonyesha mimi ni nani. Jaribu tena uone. Tunafanya nini kama mfano nikikusukuma? Mjinga mkubwa wewe. Ibebe, unanijaribu. Unajaribu ujue. Ndio nakujaribu. Kwani utanifanya nini? Muone. Usiguse tena vitu vyangu. Na vitu hapa maana nataka kufanya usafi. Nenda huko. So baby, tell me what we gonna do. I'm putting all of me with my tools. So baby, tell me how we want to do. Kwa hiyo ameanza kuiba hadi hela. Mwizi yule mtoto, yani ni mchawi. Toka aje mule ndani, pesa zangu zinapotea kila siku. Lakini haina shida. Unajua nilijaribu kumrekebisha. Lakini huyo anajiita kaka yake. Ananiambia, sitaki hata kuzungumzia hilo. Lakini haina shida. Mimi nafikiri njia nzuri hapo ni wewe kuweka pesa zote benki. Uzitunze zote huko. Naona hiyo ndio njia pekee. Kwa sababu toka huyu binti yaje kila siku matatizo tu. Nikisema niongee chochote Endo anasema naongea sana, napiga kelele. Sawa. By the way, nimetengeneza chakula. Tena wali kuku. Kipo jikoni. Unajua toka nimeanza kuja kwako, leo ndo mara ya kwanza umenikaribisha chakula nyumbani kwako. Haya, kakilete chakula. Mimi nilete chakula. Hauna njaa. Ukiwa na njaa unajua pa kukipata. Wewe. Mimi ni mgeni hapa ndani. Kalete chakula bwana. Nenda. Ngoja nikalete basi tule. Mbona kama unachunguza watu? Labda wewe ndio upende kuchunguzwa. Usijali. Sidhani kama unaweza kugundua chochote. Mimi nahisi ni uoga. Au labda kama una hatia. Dada, leo nilivyoenda jikoni, nimemwona Amara. Amebeba bakuli, limejaa kuku, mpaka wanaanguka. Alafu akachukua na soda kubwa. Amala? Mimi nilijua kuku wameisha humu ndani. Na alikuwa kukaanga. Na hiyo soda kaitoa wapi? Sijui. Mungu wangu wewe. Na unajua natafuta 10,000 yangu sioni. Usijali. Amala! Hela yangu iko wapi? Kumbe hela yangu ndio umeichukua wewe kununua vitu vyako, si ndio? Sijachukua hela yoyote. Kumbe wewe ndio mwizi tulionaye humu ndani. Nani alikupa hela kununua vitu vyote? Kuku, soda, Sijachukua hela yoyote. Unasema? Kwa hiyo unaniita muongo kwa nyumba yangu mwenyewe? Acha uongo. Umechukua hela yake, mwizi. Acha uongo. Acha kumwangalia, niangalie mimi Amala. Lakini sijachukua hela yoyote. Sijachukua mimi. Piga magoti hapo. Wewe, nitakunasa kibao. Mwizi mkubwa. Wewe ni mwizi. Sijachukua kweli. Nimechukua hela.
Kwani kusema kweli utapungukiwa nini? Na ndo maana nimejaribu. Nini kinaendelea hapa? Nauliza, nini kinaendelea hapa? Unamuuliza nani? Muulize mdogo wako mwizi. Mdogo wako ndo mwizi, familia yenu wote wezi. Acha upuzi wako. Hembu inuka hapo Amara. Ukiinuka hapo. Inuka. Wewe. Hey. Uko sawa kweli wewe? Andrew, unatafuta ugomvi. Andrew. Jiheshimu. Nimesema jiheshimu. Eti jiheshimu. Mimi ni jiheshimu. Yaani uko wako mzima wewe ndio wenye matatizo. Andrew, unavuka Inatosha. Ya nini yote haya? Kwa nini watoto dogo? Kwa nini mnafanya hivi? Angalia mambo unayofanya mbele za watoto. Nyinyi ni watu wazima, mnapaswa kujiheshimu. Kwa nini mnafanya hivi? Andrew, wewe ni mkubwa kuliko hili. Mnakosea sana. Mungu hapendi hivyo. Sheria, hata Biblia, vyote vinakataza mambo haya. Hiki mnachokifanya mnakosea sana. Tarehe 28 mwezi wa 8 miaka 2 iliyopita. Nilikuwa pale kaka. Na nilisimama upande wako wakati unaamua kuchukua jukumu. Nilikuwa shahidi. Mkapeana ahadi za shida na raha. Nini kimetokea? Uko wapi ule upendo wa kweli? Uko wapi? Mliishi maisha mazuri na wote mlitamani muishi pamoja. Yaani sijui hata nini kimetokea. Lakini leo eti hamwezi kuishi kwenye nyumba moja. Mnakosea. Mnachokifanya mnakosea. Mnapingana na sheria ya ndoa. Bila kuweka haya mambo sawa, milango haiwezi kufunguka. Haiwezi. Watoto hawezi kuja. Huyu shetani. Kuna mashetani kazi yao ni kuvunja ndoa. Kwa sababu kukiwa hakuna amani, hakuna kinachofanikiwa ndugu zangu. Hebu haya mambo yafike mwisho. Sonia, sikujua kama umekuwa chui kiasi hiki. Sikujua. Kuwa kama zamani, ulikuwa mwanamke mpenda amani, mpole, mnyenyekevu. Na Andrew, nisikilize. Unajua, kuacha baadhi ya mambo yapite haimaanishi ni dhaifu. Baba yangu aliniambia kitu kimoja. Ili nyumba iwe sawa, lazima tujifunze kuacha baadhi ya mambo yapite. Na hiyo kufanya kuwa mwanaume dhaifu, bali uimarisha na kutengeneza familia imara. Sio lazima uwe Andrew Mungu mtu. Sonia, hebu fikiria. Unaingia humu ndani, unamkuta Andrew anamtendea hayo mdogo wako. Ungejisikiaje? Mnachokifanya mnakosea sana. Lazima mwache ya mambo yapite. Kaka naomba unisikilize. Kuna kitu baba yangu aliniambia wakati nataka kuoa. Aliniambia kabla hujaamua kuishi na mwanamke, lazima ujifunze kuwa na moyo wa kusamehe. Kiukweli, hebu fikirieni. Nyie umri wenu ni mmoja, mlipaswa kuishi kama ndugu wa damu. Mtembee pamoja. Mnapaswa kuwa mtu na dada yake. Mnaweza msiwe ndugu wa damu, lakini hawa ndugu zenu wameshawaunganisha. Tayari ni familia hiyo. Hata ungekuwa wewe, usingekubali dada yako afanyiwe kitu kibaya. Usingekubali. Itakiwa unamsaidia shemeji yako. By the way, hata wewe, tafadhali kaka. Mimi sikupaswa niwe nafanya haya. Itakiwa niwe hapa nimetulia. Tunafungua vinywaji, tunakula nyama. Vitu kama hivyo. Sio kusuluhisha tu magomvi bana. Haiwezekani. Sio sawa.
Sema chochote. Unataka niseme nini? Kwamba kila kitu kiko sawa? Unanichukia, si ndio? Sikuchukii. Nachukia ulivyobadilika. Ulianzisha lakini bado unanipenda? Ndio, nakupenda. Basi tuyamalize. But my strength is failing me. Trying to be strong. The more troubles we stare for no reason. Nimeitisha kikao hichi. Tukae tuzungumze kwa pamoja. Tuongee kama familia. Ili wote tuwe kwenye mstari mmoja. Tumekuwa tukigombana, tukibishana na kusahau kuwa tunachohitaji ni upendo na kuelewana. Amara, kwa kuwa nimemuoa mke wangu hapa, unapaswa kumuona Ibebe kama dada yako. Na wewe Ibebe, pia unapaswa kumuona Amara kama dada yako pia. Na sio kama dada yako, bali huyo ni dada yako. Kwa namna yoyote niliyokukosea, kwa kujua ama kutojua, naomba unisamehe. Naomba unisamehe. Ibebe, kama nimekukosea, naomba unisamehe pia. Na Amara, nataka utafute sehemu katika moyo wako uwasamehe pia. Nataka tuishi kwa amani, upendo na umoja. Tunakubaliana na hilo? Nisi mimi ndo chanzo cha yote. Kila mtu alishiriki kwenye kuharibu. Sikutarajia kama ungesema hivyo. Sipo kwa ajili ya kumhukumu mtu. Huwa siishi hivyo. Nafikiri ni muda wa mimi kuondoka. Labda. Au labda ungekaa tuyamalize hili. Nimechoka kugombana. Basi acha. Na mimi nitaacha. Kila mtu ameacha. Unaonekana una majibu sahihi kwenye kila kitu, si ndio? Shida sio kuwa na majibu sahihi au kuwa sahihi, ila kuwa mkweli.
Dada, Uko sawa? Kaa. Uko sawa? nataka nikwambie kitu. Okay. Naona itakuwa vizuri kama nikiondoka. Nini kimetokea? Unajua matatizo yangu yakianzaga, na naona kama nikiendelea kukaa hapa lazima matatizo yatatokea, na sitaki kuonekana kuwa mimi ndio mkorofi. Angalia Ibebe, nisamehe kwa kukuingiza kwenye matatizo yote. In the shadow, maybe it's time for me to go. I could hit you up, but right now I don't know what we have become. God, I could hit you up, but right now I don't know what we have become. Takumisi sana. Takumbuka pia. Takumbuka. Bye. But right now I don't know what we Bye. I could hit you up, but right now I don't know what we have become. I could hit you up, but right now I don't know what we have become. Oh, Amara. Umeshindaje? Vizuri tu. Angalia nilichokuletea. Oh, shika. Wifi. Hii ni kwa ajili yangu. Fungua uone. Wow. Nzuri. Asante sana wifi. Fungua. Oh, ni nzuri sana. Asante sana wifi yangu. Siamini hichi. Amara, nataka kuongea na wewe kitu. Amara, naomba unisamehe sana kwa jinsi nilivyokutendea. Najua kustahili haya. Naomba unisamehe kwa yote niliyokutendea. Najua nilikuwa mkali kwako. Ukustahili hayo yote. Naomba unisamehe wifi yangu. Sielewi. Ina maana utonichukia tena? Sitakuwa hivyo tena. Naomba tuishi kwa amani. Okay. Nimekusamehe wifi yangu. Mke wangu, naomba unisamehe sana. Tusahau yote yaliyopita. Nakupenda sana mke wangu. Najua unafahamu hilo. I love you more. We are better off as friends from afar. Yeah. Touch you be my water, if I be your fire. So when I am burning up, you could cool me down. And when it's getting